Msako mkali unaendelea kaunti ya Mombasa juma moja baada ya video hizi za kamera za CCTV katika mtaa wa Old Town zikionekana kunasa kundi la takriban vijana 15 wakitekeleza uhalifu katika eneo la Kibokoni. Vijana hawa wakionekana kutekeleza uhalifu huu mchana peupe. Na baada ya juma moja la paka na panya baina ya wahalifu na maafisa wa polisi, idara ya DCI imetangaza kuwa zuilia washukiwa watano wa ujambazi wanaoripotiwa kuwa wanachama wa genge linalofahamika kama Panga Boys. Abdul Charo, Lukman Said, Salim Mohamed Bwana, Nahim Ongut na Omar Rajab walikamatwa asubuhi ya leo wakielekea kutekeleza uhalifu katika eneo la soko mjinga. Polisi wameripoti kwamba kila mmoja wa watano hao alikuwa amejihami kwa upanga walipokamatwa. Washukiwa pia walipatikana na misokoto ya bangi ambayo itatumika kama ushahidi pamoja na panga tano walizopatikana nazo. Wakaazi ambao wamewahi kuwa wahasiriwa wa genge hilo wameagizwa kufika katika kituo cha polisi cha Mjambere kilicho kaunti ndogo ya Kisauni ili kuandikisha ripoti. Pending the hearing and determination of this case. Haya yajiri siku kadhaa baada ya mahakama mjini humo kuwapa polisi kibali cha kuwazuilia washukiwa nane waliokamatwa Jumatano usiku wakiwa na panga katika kile kinachodaiwa kuwa kujitayarisha kufanya uhalifu. Ongezeko hili la magenge kaunti ya Mombasa linaonekana kujiri haswa wakati huu wa mfungo wa Ramadhan, wakati ambao waumini wanajiandaa kwa sherehe za Eid al-Fitr. Msako wa sasa wajiri miezi kadhaa baada ya maafisa wa polisi kufurusha makundi ya vijana waliokuwa wakihangaisha watalii katika eneo hilo.